Okay, karibu sana kwenye channel yetu ya DDMGI. Kwa majina naitwa Joshua Pastor na ninaenda kukuonesha namna ambavyo unaweza ukaongeza idadi nyingi ya token yako inaitwa CEXP. CEXP ni project ambayo iko chini ya centralized exchange ambayo inaitwa CEX.io. So utakapokuwa umebonyeza ile link ya kufanya registration, itakupeleka kwenye Telegram account yako, na haya ndiyo ambayo utakutana nayo kwa mara ya kwanza. Itataja jina lako hapo. Great, itaonyesha jina lako hapa, username yako ambayo unaitumia, na inakwambia kwamba CEX.io power tap mini game just landed on Telegram, prepare to be hooked. Kinachofanyika hapa, tuna farm tokens, tunazalisha tokens, kuna challenges mbalimbali na kuna score insane loot. Unlock the power of squads, invite your family for double the fun and double the tokens. Kwamba utakapoendelea kuwashirikisha watu wengine, ndivyo ambavyo unaongeza idadi nyingi ya makusanyo ya hizi token aina ya CEP. Sasa remember, CEX.io is a gateway to using cryptocurrency with easy wallet trading and encourage everything you need to do the cryptoverse. CEP token entertainment only, no guarantee of monetary value. By using this bot, you confirm that you have read and agree to here. So utakachokifanya utaklik start up. Okay, utabonyeza start up. Ukishabonyeza start up, utabonyeza kwenye start up. Ukishabonyeza start up, basi itafunguka na itakuleta kwenye hii page ya kwanza hapa. Na hapa kwenye page ya kwanza, ndugu zangu, kuna mambo yafuatayo. Kwanza kabisa utaona kuna huku chini kabisa utaona kuna work, okay? Hapa kuna mine, kuna tasks, hapa kuna squad na kuna convert. Manake ndani ya hii CEX.io power telegram bot kuna decentralized exchange hapa ambao unaweza ukaconvert. Utaconvert nini nitakuonyesha. Kwa jambo la kwanza ambalo unatakiwa ufanye ni kwenda moja kwa moja kwenye kipengele hichi cha taxi. Okay? Ukibonyeza kwenye taxi kuna vitu vifuatavyo ambavyo unatakiwa uvifanye. Kwa hiyo kuna pande mbili. Pande ya kwanza tunaona kuna new na kuna learn and earn. Yaani unajifunza huku unaendelea kukusanya coin zako. Kwa hiyo ukibonyeza kwenye learn and earn utakutana na video ambazo unatakiwa uziangalie. Sasa nakupa hii njia rahisi kabisa. Ili uweze kukimbizana na muda na wakati, utakapokuwa bonyeza ile video. Okay? Itasema watch and like. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuangalia na kulike. Sasa njia rahisi ni kwamba sio lazima uangalie mpaka mwisho video yote. Wewe utakachofanya utabonyeza tu hapa kwenye nini? Utabonyeza hapa kwenye watch and like kama hivi, alafu itakupeleka kwenye nini? Kwenye YouTube channel yao. Ukifika hapo usipoteze muda sana unless kama unataka kujifunza basi hicho kitu hujawahi kukisikia, unataka kujifunza ndio unaweza ukaangalia. Lakini kama unahitaji basi nenda moja kwa moja na bonyeza sehemu ya like. Kwa utakuja sehemu ya like hapa na utabonyeza ku like ile video, unarudi tena kwenye video yako, unasubiria dakika 15. Okay? Hapa maelekezo ni kwamba subiri dakika 15. Kwa dakika 15 utarudi, utabonyeza check, then utabonyeza claim na itaongeza. Kwa utaziangalia video zote hizi na zitakupatia CEP tokens. Ukimaliza basi utarudi hapa kwenye new. Kwenye new kila siku utakuwa unakutana na vitu mbalimbali. Kwa hiyo kuna kuinvite 10 friends, kuna kuinvite marafiki 20, 50, 100, 500. 1000 unapata CEP milioni 1. Kwa kama una watu 1000 basi njia rahisi ni hii hapo. Kuna video za kuangalia hapo pia utaziona za kila siku. Kwa mfano labda hii mimi nishaiangalia, kwa nitabonyeza tu check, then ita low. Kama bado itaniambia conditions are still not met, maana yake I have to wait for 15 minutes. Labda niangalie ambayo iko tayari tuone. Hii tuone na yeye anasemaje? Bado. Kuna moja niliona hapo kama ina dakika 3, bado. Labda tuone hii. Bado na yenyewe na hii je yenye bado. Kwa zote bado.
Ukimaliza hilo zoezi la taxi, basi kuna sehemu ya squad. Make sure una join uko sehemu ya squad, utaona timu yako ambayo umeialika na utaona mining pool achievement zako, utaona inaonesha na your Telegram star rewards. Lakini utatoka hapo utaenda kwenye mining. Sasa kwenye kumine kuna vitu, kuna mining per hour, kuna power, kuna crypto balance. Mining per hour inategemea crypto balance. Yaani crypto balance ambazo unakuwa unazipata, hii inategemea zinatokana na jinsi ambavyo unanunua hizi minings. Okay? Hapa kwenye minings kuna vipengele vifuatavyo. Kuna kipengele hichi cha mining, kuna kipengele cha power, business na special. Kwenye special usitumie sarafu zako, usitumie crypto balance yako. Okay? Kwenye special, sababu hizi ni kama ni gift to NFTs. Kwa tumia kwenye hivi vitu vitatu hapa. Hakikisha unasukuma gurudumu zaidi ya level 12 kwenda juu. Okay? Sasa unapataje hizi coins hapa? Kwa mimi kwa mfano, tasema coin zangu hapa sasa hivi ni hizi hapa. Hizi ndio coin zangu. Coins milioni 1,091,088. Sasa nikitaka kununua, nikitaka ku-upgrade nafanyaje? Tayari hapa inaonyesha nina balance ya crypto balance ya 10.6572. Lakini mining per hour ni 2.4. Kwa ninaongezaje mining per hour ili niweze kupata crypto balance nyingi? Ili hizi crypto balance nyingi zinisaidie mimi kununua, kupata coins balance, ili hizi coin balance niweze kwenda ku-upgrade his levels. Kwa tunapgrade his levels kwa kupitia balance unaoiona hapa. Na hii balance inapatikana kutokana na crypto balance. Kwa hiyo crypto balance unavyokuwa umenunua hizi coins, unavonunua ndivyo ambao inaongeza, ndivyo ukinunua unapo-upgrade ndivyo ambavyo unaongeza sepu zako. Kwa mfano tunazo 10 hapo. Kwa utakachokifanya nitaenda kwenye convert. Nikibonyeza convert hapo nitakuta kuna balance ya 10. Sasa hivi current rate ni 63,648 kwa coin moja. Okay? Kwa nitaandika 10.6904 nitapata coins 600,080. Nitabonyeza convert. Nikibonyeza convert na bonyeza confirm, na tayari inaniambia successful converted. Narudi hapa kwenye work, nitakutana na coins 700. Kwa hizi coins 700 sasa ninaenda, naweza nikaanza kutapu hapa kuongeza, lakini ninaweza kwenda hapa pia kuna sehemu ya kuboost. Kama unataka kuboost unaweza kupeleka level zaidi. Okay? Ukapeleka level zaidi kama unataka kuboost. Sawa? Alright. Lakini kama pia unataka kwenda kufanya hiyo, sasa utaenda huku, utaanza kubonyeza hizi moja moja na kuanza ku upgrade. Hapa ninaambia 40. Au naweza nikaendelea kuisogeza hii mbele zaidi. Moja. Okay? Hii ongeza hapo. Ukibonyeza inakuwa inakuonesha sepu per hour unapata kiasi gani. Not enough. Kama hazitoshi basi takwambia not enough. Hapo inaniambia balance baki 92,000. Kwa unaweza nikachukua hii nika upgrade. Okay, balance imebaki ngapi? 52,000. Tatafuta ile ambayo iko chini niweze ku upgrade. Unaweza nikachukua hii hapa nika upgrade. Okay, balance inataka pesa nyingi kidogo. Ikishuka chini huku bado kuna hii, hii nayo inataka pesa nyingi. Nitaangalia hapa kwenye power. Kwenye power ipi ambayo haitaki pesa nyingi? Hii nasema full upgrade. Okay, hii inaniruhusu kutumia. Okay, na hii nafikiri itaniruhusu kutumia na balance itakuwa imebaki 3,000. Na sasa angalia, tulikuwa na 1,300,000, sasa hivi na 1,500,000. Kwa hiyo jinsi ambavyo una spend, jinsi ambavyo una spend hizi tokens ambazo umezinunua kutokana na crypto balance, ndivyo ambavyo una increase hizi SEP tokens. SEP tokens. So atakayekuwa amekushare na wewe hii video, mwambie kupatia link yako, fanya mara moja na kisha kila siku unafanya hivyo na unaingia. Kwa mimi sasa hivi utaona per hour napata 2.5. Kwa jinsi ambavyo unaiongeza ndivyo jinsi ambavyo unaongeza idadi ya hizi coins. Asante sana, usisahau kusubscribe na usisahau kubonyeza kitufe cha like. Tuonane tena wakati mwingine.